anakuambia wako hapa leo sawa, wao wamejitolea, si ndio? Wamejitolea kuwasaidia. Sasa anawaambia wamekuja kuwafundisha juu ya huko wametoka, kunaitwa Italy. Kunaitwaje? Italy. Inaitwaje? Italy. Eh, anakuuliza unajua Italy ni wapi? Eh? Yes. Ati yes. Nani anajua Italy? Italy ni wapi? Nani anajua Italy? Haya. Italy is where your sponsors, people that help you, bring you food and let you go, sometimes help you to go to school, study, come from. Anasema, hao wanaitwa watu wa Italy, sawa, wamejitolea, si mnakula githeri? Yeah. Ama mkuli? Unaona hao? Ndio wamewatolea, sawa. Na hiyo chakula inatoka huko, huko wanatuma pesa kutoka Italy, inakuja hapa, tunanunua chakula tunakula. Unaona walipoa viatu? Yes. Wangapi walipoa viatu? Hebu inua mkono kama ulipoa viatu. Very good. Mwingine viatu? Yes. Hiyo viatu ni wao wamewatolea. Sawa sawa. Na wanawasaidia, si hata kuna sawa mnasikia mmepata sponsor. Eh? Kuna wale kama Lucky. Lucky wako wapi? Kuna wale wamepata sponsor. Huyu. Wamepata sponsor sio? Huyo ndiye anakusaidia, anakufungia. Sawa sawa. So when you write a letter to your sponsor, the letter arrives to Italy. That is in Europe. Africa is here and Europe is up. Umesikia? Umesema? Eh? Amesema wametoka Italy. Sawa? Wamekuja hapa. Italy ni Afrika yetu, dunia yetu. Hii tunaita Afrika, sio? Iko hapo kwa map, ile kitu tunaita map. Iko hapa chini na Italy iko wapi? Hapa chini. Kwa hiyo ukiandika barua, ukiandika barua inawafikia huko kwa. Kuna wale wanaandikaga barua? Inawafikia wako huko, iko huko hilo. Italy iko ndani ya Europe. Ninyi mko Afrika, ndio? Okay. So, this is Italy. Bwana, Mattia Rodessa. Hiyo ni map ya huko kwao. Sawa sawa. Eh? Unaiona? Unaona mali Italy iko? Hebu angalia vile iko. Uzuri? This is the flag of Italy and we come from Milan. Unaona mali wanatoka? Hebu angalia Milan. Sasa ni bendera yao. Karibu ikuwe ya Kenya. Unaona karibu ikuwe ya Kenya? Unaona? Nini imebaki ya kuwe ya Kenya? Black. Very good. Black tu ndio imekosa ikuwe ya Kenya. Sawa? So wanatoka wapi? Hapa hivi. Wanaitwa nini? Milan. Wanatoka wanaitwa aje? Mia. Mali. Kasehemu kanaitwa Lombardia. Kasehemu kanaitwa nini? Kama hapa Rombo, hili yetu ni Rombo kubwa. Lakini hapa kwetu kunaitwaje? Hapa kwetu hapa panaitwaje? Eh? Ai. Hapa panaitwaje hapa? Mali tumesimama sahi. Eh? Eh, panaitwa Nasipa. Kwa hiyo wametoka mahali panaitwa Milan, lakini kasehemu kanaitwa Lombardia. Sawa sawa? So, there are lots of cities, important cities and beautiful cities in Italy, and we choose some of them with okay, now I will show you, and then if you want to pass so you can see everything. Okay. Anasema hapo huko kwao kuna towns sawa kubwa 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 kama Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru. Lakini kurembo. Sawa? Sasa akakwambia kuna hiyo picha. Unaona hiyo picha? Atakuonyesha uone town ya kwao. Town ya kwao, lakini usirarue hiyo karatasi na usichafue. Sawa, na msinyang'anyane. Pole pole inapita, watu wanaangalia alafu nanirudishia. Sawa sawa. Okay. So, in the north of Italy, France. Lombardia, that is where we come from. And Veneto. Okay, the two, well, there are a lot of cities and a lot of regions, but we choose these two, okay? And we did a picture of them. In Veneto, there is Venice, that is a famous city, the city of love,
Que é CTO? Love. Como é CTO? Love, ninini. Love, ninini. Ah, se você me acha o yoga. Love, ninini. Yes, very good. Love, ni upendo. Sasa amesema, wao wanatoka hapa, lakini wamechagua hii. Hii sehemu inaitwa Veneto. Inaitwaje? Veneto. Eh, nataka Veneto. Na kasi inaitwa Venice. Sawa? Hapo ndio inaitwa A City of Love. Inaitwaje? A City of Love. Very good. Oh, good. And in well, all of Italy is important, well, food. We are famous for food because we eat really, really good in Italy. And the pizza, you know, pizza. Anasema, uko kwao, eh? Inajulikana kwa chakula. Amar masai, miarada ang kitake? Yes. Yo masai wala kitake? Yes. So wao pia wana chakula yao, sawa? Hii yes. Chakula yao inaitwa pizza. Inaitwaje? Pizza. Na yenu inaitwaje? Kitheri. Yenu inaitwaje? Kitheri. Na yao inaitwa pizza. Chakula yao ile wanapenda inaitwa pizza. Yes, it is made with flour and water, salt and then tomato with mozzarella. This is a cheese. Kind of Italian cheese. Inatengenezwa kwa kutumia unga ya ngano, tomato. Tomato ni nini? Very good. Wheat flour ni unga ya ngano. Salt ni nini? Salt. Very good. Salt. Nama? Water. Tomato. Water ni nini? Water ni nini? Nirembo? Smart. Okay, and another thing important in Italy is the coffee, espresso. We're famous for our espresso. Well, in the south, but in every part of Italy, espresso, coffee is really important. So, anasema ile kitu wao wanatumia, sisi tunatumia majani chai. Ndio? Ndio, tunakunywa tea. Sawa? Lakini wao wanakunywa coffee. Sawa? Espresso. Ile unajua ile kafe kale kahawa unajua kahawa eh hiyo wao wanatumia kahawa hiyo ni wanapenda kama vile huku wanakunywa tea wao wanakunywa chai coffee ya majani wao wanapenda chai ya kahawa sawa eh and then Lombardia where we come from we come from near Milan it is the biggest town in Lombardia. Milan is famous for the Duomo. This is like a church, big one, yeah. big one, the center of Milan. It's a big city. Okay, anasema wao wametoka karibu na Milan, sawa? Lakini hapo katikati mahali wanatoka panaitwa Lombardia, kuna kitu kama kanisa inaitwa Duomo, ambayo ni kubwa kubwa sana. Iko katikati. Sawa sawa. Hapo ndio wanaenda kanisa yao. Kuwa. Kila mtu anaenda kuona. Sasa kwa